Ya. Yeah. Asante. Ni rafiki yangu sana. Na tumejuana miaka ya mbali na ninashukuru kwamba tumeweza kupatana pali kama hapa leo kwa ajili ya ile muunganisho ambayo iko. Nani tulikuwa tumelipia baka saa 10 mnaweza rudisha tumalize alafu mtatoa. Na nataka niongee na chairman manake tulilipia hiyo. Mrudishe hapo. Kwa nini mnaenda nayo na imelipiwa? Degwa. Na mbona wanaenda nayo na ilikuwa imelipiwa? Na si nilisema tumalize saa 9 hiyo ni pesa nyingine nani ataongeza? Sawa tuongee tu wote mshaenda. Ama na maana hetia wanakosa. Ni sawa. Wacha iende, ni mali ya dunia ilikuja hapa, tutaiwacha hapa. Tent ni kama chakula, utaenda show mshowe. Wacha aende nayo. Asanti sana mzee. Yangu ni mashashe. Nataka niambie NAHASHON. Unaweza keti. Nataka niambie NAHASHON. Yakoba NAHASHON umeangukia kitu pleasures. Msichana wetu ni msichana ambaye tumelea na adabu zake. Kidogo kabla apate mtu ambaye sio wewe kulikuwa na wengine watatu. Na wote tukafukuza sababu hawakuwa organized. Na leo wewe umepata kitu mzuri. Umepata kitu mzuri. Na ushukuru. Na nataka niambie Perina ya kwamba wanaume ni ng'ombe saa ingine. Na kisumbua tumenunua pikipiki ambayo nimekuletea kama mzazi. Iko na mafuta ndani. Kifunguo iko pale, wewe jifunze kuendesha pikipiki. Mzee akisumbua milango yetu haijafungwa, unakuja nyumbani. Nikisikia sauti ya pikipiki ninajua ni mshana wangu anakuja. Mala hiyo naita dugu zako na viboko, tunaenda kwa bwana, tunamsondeka. Kama vile tulisondeka wale wengine watatu ambao ulikuwa nao kabla haujaoa NAHASHON. NAHASHON vita utakula. NAHASHON ngumi utakula. Mimi nimezeeka kitabu miaka ya kitabu. Kuna ule alikuwa ameoa dada yake na alileta ujinga. Leo hii yako na mapengo yangu. NAHASHON ukisumbua msichana wetu na sisi tutakusumbua. Kuingia kwa hospitali hapa joint, hapa unatolewa meno, utafanyiwa vitu mingi. Na sijakuja na ndegwa ndugu yake mlevi sana anavuta bangi. Afikiri yangi akianza vita. Utagongwa, utalimwa. NAHASHON chunga huyu msichana. Huyu msichana ni mrembo lakini huyu msichana ni mtego. Ukiteguka hivi kidogo. Gai Jehova mawe. Ati uguze huo msichana unamwekelea makofu. Na wewe utakuja kujua. Sitaki ni kudraiten. Ni kusema nasema ndio ujue pia. Mahali umeoa tunakaa namna gani. Bibi yako ambaye umeoa. Akiweza kukufungulia roho atakuambia yeye mwenyewe ni moto. Na utafinywa. Kuna mahali unawekagwa katikati ya stool, haupumui, haufanyi kitu na hakuna mtu mwingine kwa nyumba, ni wewe na bibi yako huyo tumekupea Penina, ndio utajua mtoto wa Wairimu ni nani. Kwa hivyo NAHASHON, nataka ukae ni kama uko military. Akikasirika ponyoka. Nani uwezi kosa kuimba na nimeambia mpaka akina Gedhae wanaibaga na nini na 1700. Mimi nakwambia ndio langu mwenyewe kashani azimange 6000 kaje kaanze muziki. Atujazima nimesema kwa hiyo wimbo moja uliiba nitaongeza gili moja.